Jehova, tuko tayari baba kuendelea na kitabu cha Yoshua sura ya 10. Neema yako baba iendelee kuwa pamoja nasi. Penzi yako yakitimia baba kati yetu. Na baba mwenza wa yote. Shetani asiingie katikati yetu baba wa rehema na kufarakanisha. Baba, umoja kati ya Mungu baba mwana na Roho Mtakatifu. Itamalaki baba katikati ya wana wa agizo kuu na katikati ya taifa letu la Tanzania. Viongozi wetu wakipatana baba wa rehema kidini na wa kitaifa. Na baba uchumi wetu iguse. Uguse viongozi wetu baba wa rehema. Amani yako itamalaki Mungu mwenza wa yote. Injili yako ipenye katika mikoa yote. Injili yako ipenye baba katika Afrika Mashariki, Afrika na mataifa yote. Nashukuru jina lako baba maana utanitumia kama chombo chako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Na wote tuseme amen. Jana tulikuwa kwenye sura ya 9. Na bila shaka tukaona udanganyifu wa Wagibioni. Tukaona kabisa kwa Wagibioni. Wagibioni walipewa jina gani ile? Wa? Walipewa jina la Kiebrania inayoitwa Wanethini. Wanethini maana yake ni waliyetengwa kwa ajili ya kutumika katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka hawa Wagibioni walikuwa wanaitwa Wahivi, lakini pia walikuwa wanaitwa Wahori. Ukiona Wahori, ukiona Wahivi, na ukiona Wagibioni, na ukiona Wanethini, bila shaka wote ni kitu kimoja. Tuliona kabisa ya kuwa watu hawa walilaniwa nyumbani mwa Bwana, laana katika nyumba ya Bwana ikawa ni baraka kwao, na wakawa ni sehemu ya taifa la Israeli hata walipochukuliwa wa Yuda kwenda utumwani, na wao walichukuliwa lakini nao walirudi. Waliporudi walikuwa watu 300 na zaidi. Hao ni wanaume, maana hesabu ilikuwa ni kwa wanaume. Sasa hebu sasa leo nisipoteze muda, tuende kwenye sura ya 10 ambayo ni Wafalme watano wa Waamori. Unaona sasa? Nimependa sana Waamori. Waamori ilikuwa ni jina la kabila iliyokuwa kubwa katika taifa la Kanaani upande wa magharibi. Unaposema Waamori, unasema mfalme wa Eglon. Unasema mfalme wa Yerusalemu. Na wafalme wengine watatu, jumla wafalme watano. Lakini pia hawa Wagibioni nao walikuwa ni Waamori. Maana kumbuka kilichowakasirisha wale wafalme watano na kuamua kuwavamia Wagibioni ni kwa sababu wote walikuwa na umoja wakiitwa Waamori. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu twende sasa kwenye sura ya 10, nisipoteze muda, na wewe fungua kwenye Biblia yako, twende kwa pamoja tupate kuona Mungu anatufikisha wapi. Twende kwa jina la Yesu. Basi ikawa hapo Adonisedeki mfalme wa Yerusalemu aliposikia jinsi Yoshua aliposhika mji wa Ai na kuharibu kabisa, kama alipofanyia mji wa Yeriko na mfalme wake akaufanyia vivyo Ai na mfalme wake, na jinsi wenyeji waliokaa Gibeoni walivyofanya amani na Israeli na kwamba walikuwa kati yao, ndipo wakati amno kwa sababu Gibeoni ilikuwa ni kama ilipo mbibi ya kifalme moja wako. Tena kwa sababu likuwa ni mbibi mkubwa kupita Ai, tena watu wake wote walikuwa ni mashujaa. Basi kwa hiyo Adonisedeki mfalme wa Yerusalemu akatuma ujumbe kwa Hohamu mfalme wa Hebron na kwa Piramu mfalme wa Uzi na kwa Yafia mfalme wa Lakishi na kwa Debiri mfalme wa Aigoni akiwaambia, haya kweni mje kwangu nisaidie tumpige Gibeoni kwa sababu mefanya mapatano ya amani pamoja na Yoshua na wana wa Israeli. Umeona sasa mfalme anayeitwa Adonani. Adonisedeki mfalme wa Yerusalemu, yeye anakwenda kwa wafalme wa wapi na wapi? Wa Hebroni. Wa Hebroni kwanza, wa pili ni Piramu. Yamuti. Hebroni. Lakishi na wapi? Na Egloni. Tumeona anaenda kwa hawa wafalme wa nne pamoja naye wa tano, anawaambia ya kuwa wakusanyike ili wavamie Wagibioni
Maana wa Gibioni wamefanya umoja na nani? Wamefanya umoja na taifa la Israeli, lakini kumbuka ya kuwa inakuwaje Adonisedeki? Tuliwahi kuona mfalme mwingine wa Salemu akiitwa Melki Sedeki. Adoni Sedeki, tutajua kabisa maana ya Sedeki. Maana kumbuka ya kuwa bila shaka hii ndio mara ya kwanza inatajwa jina Yerusalemu. Katika ile Mwanzo sura ya 14 tuliona ikiitwa Salem, lakini sasa imetajwa Yerusalem. Mara ya kwanza inatajwa kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 10. Mwanzoni mwa sura ya 10 Yerusalemu. Hebu tuende sasa na tupate kuona ya kuwa kinakwenda kutokea nini wakati hawa wafalme wataunganika na kuvamia Gibioni. Wa Gibioni, je, watakubali kupigana wenyewe ama watawaendea wale waliofanya nao mapatano wa Israeli? Bila shaka watawaendea wa Israeli. Lakini kumbuke ya kuwa Yoshua, tutajua kwa nini Yoshua aliamua kwenda kupiga wale wafalme watano, kwa sababu ya Wagibioni ambao waliwadanganya. Lakini umeona sasa sababu ya kwenda kupigwa Wagibioni imesemwa hapo na huyo mfalme Adonisedeki, ya kuwa kwa sababu wale Wagibioni walifanya amani ama mapatano na Waisraeli. Kwa nini? Kumbuke ya kuwa Gibioni walikuwa ni watu mashujaa na mji wao ulikuwa ni mji mkubwa, na kumbuka ya kuwa mji wenye utajiri, na walijua kabisa hawa kuwa wakipiga wa Gibioni bila shaka wangefanya nini? Wangeteka ule mji wao, wakawa na miji yenye maboma ambao wakizidiwa wanaweza kukimbilia. Lakini hebu tuende tuone na sababu iliyemfanya Yoshua kuwaunga mkono hawa wa Netini. Hebu tuende kwa jina la Yesu. Umeona, wameshapanga, wameshakutana, wakapanga ya kuwa waende wakavamie wa Gibioni, lakini wakapanga marago. Kupanga marago maana yake ni kambi. Ina maana wakaenda wakaweka kambi kwa pamoja kabla hawajaenda kuvamia wa Gibioni. Na hapo ndipo Joshua atawavamia pasipo wao kuwa tayari. Mungu nafanye madui zako waweke marago mahali wakisubiria kuja kukuvamia kwa jina la Yesu. Mungu afanye wabaya wako wote wafanye marago huku akila na kinywa wakisubiria kuja kukuvamia, baadaye wavamiwe kwa jina la Yesu. Umeona kabisa, kumbe Mungu, ukimpendeza Mungu anaweza akafanya madui zako wakala na wakasahau wakalala, badala ya kuja kukuvamia wakalala wakapata usingizi. Hebu twende tuone hii kambi, hii marago aliyeweka, kilichowakuta ni nini? Ehe. Ndipo watu wa Gibioni wakasema ujumbe kwenda kwa Yoshua huko Gibioni maragoni, wakamwambia, usiulegeze mkono wako hata ukatoke sisi watumishi wako, uje kwetu kwa upesi utuokoe na kutusaidia, kwa sababu wafalme wote wa Amoni wakao katika nchi ya milima wamekutana pamoja juu yetu. Umeona sasa, Wagibioni wanakwenda kwa unyenyekevu, wanasema njoo upesi utusaidie sisi watumishi wako, maana wafalme wa Amori. Umeona, unaweza kuona jina Amori imebeba wafalme wengi. Tuliona Ogu wa Bashani na nani wa Heshboni na Shioni wa Heshboni. Je, walikuwa ni wakabila gani? Eh? Walikuwa wa kabila moja, ni sawasawa na hawa wa Amori. Wafalme hao wote walitengeneza kwa Amori. Hasa kumbuka ya kuwa kujishusha kwa Wagibioni inafanywa wapate msaada, lakini kumbuka Mungu atatumia mabaya aliyepangwa kinyume nawe ili
upate kufanikiwa. Maana Joshua atakwenda kuwapata wale wafalme kwa pamoja, ambayo ingemlazimu akwenda pamie mfalme wa Yerusalemu na Yerusalemu, ndipo aende kule Egloni, ndipo aende na kwingine. Umeona sasa? Lakini sasa kazi imerahisishwa, maana hao wote walikuwa ni Kanani ya kusini. Sasa kumbuke ya kuwa kazi inakamilika kusini, lakini pia katika hiyo sura ya kumi kazi itakwenda kuendelea katika kaskazini. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio iliyokuwa vita kubwa kuliko vita vyote vya utekaji wa nchi ya Kanani. Twende kwa jina la Yesu. Basi Yoshua akakwea kutoka Gilgali na watu wa vita wote pamoja naye na mashujaa wenye uwezo pia wote. Bwana akamwambia Yoshua, usiwache watu wao, kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mikononi mwako, hakuna mtu awaye yote miongoni mwao atakayesimama mbele yako. Basi Yoshua akafika, kwani alikuwa kutoka Gilgali kwenda usiku kucha. Bwana naye akawatapanya mbele ya Israeli, naye Israeli akawaua uaji uliokuwa hapo Gibeoni. Umeona sasa? Joshua anatoka usiku na jeshi. Watu maadui wamelala. Bwana kwanza Joshua, Bwana anamhakikishia Joshua ya kuwa usiogope, maana nimewatia mkononi mwako. Bwana alishatia maadui zako mkononi mwako, usiogope. Amen. Bwana, hebu kumbuke ya kuwa Bwana, utaona Bwana akishusha mawe. Bwana atashusha mawe. Amen. Juu ya hao maadui zao. Yaani waliouawa ni Bwana, Bwana walikuwa wengi kuliko waliouawa na wana wa Israeli. Lakini umeona sasa, Joshua anakwenda usiku. Watu wa Mungu, kwa nini usiku? Kwa sababu Joshua alikuwa anamsikiliza Mungu. Lakini wale wafalme usiku walikuwa wamestarehe, wengine wamelewa, wakisubiri akuwa pakuche ndipo wakavamie wa Gibeoni. Hapo hapo kwenye marago yao walioweka, ndipo ikatokea nini? Inatokea sasa ya kuwa wanavamiwa, na Bwana alitoka mbele ya wana wa Israeli kama moto ulao. Twende kwa jina la Yesu. Umeona sasa, walipokuwa nakimbia, Bwana akaona ya kuwa wakikimbia watajipanga tena. Bwana akaamua kubadilisha hali ya hewa, ikawa mawingu, na tayari akaanza kutupa yale barafu, mawe. Ina maana mawe yanadondoka yakawapiga waliouawa na yale mawe ama barafu, walikuwa ni wengi kuliko waliouawa na upanga. Bwana atapigana vita nao, utanyamaza kimya. Sema, Bwana upigane vita nami ninyamaze kimya. Umajua watu wa Mungu, acha nikuambie. Bwana akiwa upande wako, nani atakayeweza kuwa juu yako? Nimejifunza jambo moja kuwa Bwana yuko upande wako. Na hili ndio linalonifanya mimi niwe ngome imara. Mimi ni ngome imara kwa sababu Bwana yuko upande wako. Bwana awe upande wako kwa jina la Yesu. Amen. Bwana aende mbele yako kwa jina la Yesu. Amen. Maana Joshua pale ambapo alianza na Bwana, bila shaka hakuna kilichoharibika. Lakini pale ambapo Joshua alianza kwa akili yake, mambo yaliharibika. Nawe usianze pasipo kuanza na Bwana. Anza na Bwana katika kila jambo. Unapotaka kutoka kwenda sehemu yoyote, ama kwenye kazi, ama sehemu yoyote, anza na Bwana, maana watu wengi sana upenda mambo yakisharibika, hapo ndipo sasa mambo yamefikia hapa, maji yamefikia hapa, ndipo wanamkumbuka Bwana. Usimkumbuke Bwana kwenye matukio mabaya. Yawezekano usipate nafasi ya kuliitia jina la Bwana na kumwitia Bwana, lakini Bwana akiwepo kwenye tukio, bila shaka hakuna kitakachotokea kibaya kwako. Ama ikitokea mabaya, iwezi kuangamiza. Watu wengi wanapenda kuna maombi katika maombi kulitia jina la Bwana.
na kumuita Bwana kwenye tukio. So sisi wanaagizo kuu, usiwe eti mpaka muite Bwana majina la Bwana. Tembea na Bwana. Wewe ni hekalu la Bwana. Kwa nini umwache Bwana ndio umtafute? Kuna wakati mwingine katika hali hatari uweze atakuletea jina la Bwana. Lakini mimi sihitaji eti nimuite jina la Bwana katika hali hatari. Mimi Bwana yupo ndani yangu. Na nikitoka namwambia upo Bwana, etwe zetu. Tuondoke Bwana, upo he, twende. Mimi sikubali Bwana sipoondoka na mimi siendi. Watu wengi wamefundishwa kuwa wamuitie Bwana kwenye tukio. Sasa kama Bwana hajaja, si? Wengine wamefundishwa kulitia jina la Bwana. Lakini kwa nini ulitie jina la Bwana katika tukio babaye? Kuna wakati uweze kulitia jina la Bwana. Ndiyo maana jifunze Bwana kuwepo ndani yako. Akiwepo ndani yako, anakuwepo kwenye tukio. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende kwa jina la Yesu. Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Ayaloni. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala likifanya haraka kuchwa kwa muda siku nzima. Haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Umeona sasa? Mauaji yakawa makuu sana. Na kilichotokea ni nini? Bila shaka Yoshua akaona kabisa ya kuwa muda unakimbia haraka, lakini bado wako wengi wanayetakiwa kuangamizwa. Yoshua akasema na Bwana. Akasemaje na Bwana? Akasema na Bwana, ndipo Yoshua akaamrisha jua ifanye nini? Watu wa Mungu, acha nikwambie. Mimi nimetafakari leo nikagundua kabisa science inakudanganya. Ukisoma science inasema kuwa dunia ndio inayetembea. Ndiyo, eti dunia ndiyo inayozunguka, jua izunguke. Kwa nini jua ilisimama? Imeandikwa kwenye Biblia. Lakini pia ukisoma Biblia Mwanzo sura ya kwanza inasema kabisa kwa dunia iliumbwa, alafu ikaumbwa mianga katika anga. Watu wa Mungu, mimi science sasa hivi sinidanganye wewe. Science inataka kutudanganya sisi. Maana ukisema dunia inatembea, mbona sisi tudondoki? Mbona mimi naonaga jua ndio inayetembea? Utaona jua, mbona dunia, kama dunia inatembea, mbona sisi tudondoki chini? Wewe hawa, mimi nitawa question. Ukisoma Biblia ukubaliane na wanasayansi. Mwanzo sura ya kwanza inaongelea uumbaji. Mungu anaumba nuru siku ya kwanza. Anapoumba nuru siku ya kwanza, uumbaji wa siku ya kwanza inakamilika katika uumbaji wa siku ya nne. Uumbaji wa siku ya pili, ambayo Mungu aliumba mbingu, alipoumba mbingu, umeona sasa? Inakamilika uumbaji wake siku ya tano. Uumbaji wa siku ya tatu, ambayo anaumba inchi, inakamilika katika uumbaji wa siku ya sita, ambayo inaumba wanyama kufugwa wa porini na kila kinacho juu ya inchi pamoja na mwanadamu. Na maana uumbaji huo wa kuumba inchi inajazwa katika uumbaji wa siku ya sita. Lakini sasa iliumbwa kwanza inchi, ilivyoumbwa inchi na siku hiyo Mungu inchi ambayo siku ya tatu, kumbuka ya kuwa siku ya nne Mungu anaumba mianga katika anga ili itoe majira na nyakati. Anasema kuwa mianga hiyo moja itawale mchana, moja itawale usiku. Umeona sasa? Lakini sasa tunaona kwenye hiyo kitabu cha Yoshua ya kuwa jua likasimama. Kwa nini dunia ndio isingesimama kama dunia ndio inazunguka kwenye axis yake? Umejua watu hawa wanakwenda kinyume na wanapinga Mungu. Ndio maana mimi nimewastukia. Mimi najua mimi utikinyenda kuambia jua ndio inayozunguka. Maana nikiangalia jua ndio inayotembea. Unaona kabisa jua ni mdogo kabisa, ndio inayotembea. Maana kama dunia inatembeka, mbona sisi tusidondoke? Mbona sisi tusitikisike?
Mimi kama mimi, sio mtu mwingine, mimi kama mimi napinga wanasayansi. Maana wenyewe wanatuambia kwa sisi tulikuwa tuzoa kwa nyani. Nyani alitoka wapi? Nyani alitoka wapi? Sijui homo habilis, sijui homo erectus, sijui homo sapiens. Hao homo sapiens walitoka wapi? Homo erectus ametoka wapi? Nyani mwenyewe ametoka wapi? Alipa alichongwa kwenye mti? Kama alichongwa kwenye mti, mti yenyewe ilitoka wapi? Ndio maana kitabu kinachoelezea mwanzo wa dunia na vyote jinsi ilivyo na mwisho jinsi itakavyokuwa ni Biblia, lakini shetani mwenyewe amefunga watakatifu wa Bwana, hawataki kutueleza tueleze. Kitabu hichi ndicho kitabu kilichobeba mwanzo jinsi ilivyokuwa na mwisho jinsi itakavyokuwa. Ni Biblia ndio inaweza kaeleza. Mimi ukija kwangu nitakueleza kabisa anga iliumbwaje, maji yaliumbwaje, mito iliumbwaje, mlima iliumbwaje, miti iliumbwaje, manyasi. Mimi nitakwambia sisimizi. Njoo nichokoze nao mimi nikupashe. Mimi kitabu hichi kimenieleza mwanzo wa kila kitu. Hakuna kitabu duniani kina maana. Ukisoma sayansi nasema kuwa watu walikuwa nyani. Nyani alitoka wapi? Kitabu cha Joshua tunaona kabisa kuwa Joshua anaongea na Bwana, kisha anaamrisha jua na mwezi zisimame. Mbona kusema ewe dunia simama, watoke mbele zetu, twele zetu, wasimchanganye Bwana. Wale wale twende. Mstari wa 14. Haikuwapo siku nyingine mpaka sikio katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika hizo zilizoandama baada yake, hata ikawa Bwana kuisikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli. Umeona sasa? Napenda hiyo sana. Mimi Bwana upigana vita kwa ajili yangu. Mimi sina nguvu ya kupigana vita. Bwana siposimama mimi siwezi kusimama. Kama si Bwana mimi siwezi. Kama si Bwana wana wa Israeli hawakuweza. Kama si Bwana hata Kristo Yesu asingeweza. Ilipofikia wakati sasa ya kubeba dhambi za ulimwengu, Yesu akajua kinachokwenda kumpata. Akaiona kabisa. Hata yeye mwenyewe alisema, Baba, ikiwezekana kikombe hichi kifanye nini? Lakini mapenzi yako. Kilichomsaidia, alitokwa na matone ya damu. Ina maana kazi alimaliza pale pale. Dhambi iliingia pale katika bustani ya Eden. Dhambi iliondolewa kwenye bustani ya Getsemani. Tayari pale akaonekana malaika, ambayo malaika huyo yawezekana alikuwa ni malaika uso wa Bwana, akamtia nguvu. Baada ya pale akapata ujasiri, akaenda akabeba dhambi zetu, akasema wasamehe maana hawajui walitendano. Nasema hivi, ukitaka wewe uwe mshindi usiende peke yako. Bwana naende mbele yako. Bwana natete na watu wanayeteta na wewe. Bwana nasimame kwa ajili yako. Bwana awe ni ngao yako. Bwana awe ni msaada wako. Bwana awe ni yote katika yote katika maisha yako. Mchungaji utaki niombe niwapige? Umewapiga miaka nenda rudi. Mbona mbona mashavu yao yalikuwa dodo, wewe hapo kwako ilikuwa imesinyaa. Basi Yeshua akarudi na Israeli wote akarudi pamoja naye mpaka Maragoni hapo Gilgali. Na hawa wafalme watano wakakimbia kujificha ndani ya pango la Makeda. Kisha Yeshua aliambiwa habari hiyo ya kwamba hawa wafalme watano wameonekana. Yoshua kawapiga, hakujua kama wale wafalme kumbe walikimbia. Aliporudi kwenye Marago, kumbuka ya kwa nilikwambia kuwa walipovuka mto Yordani waliweka kambi yao pale Gilgal. Gilgal ilikuwa ndio makao makuu ya kwanza ya taifa la Israeli, wakati ikiwa ni jamhuri wa muungano wa Israeli. Ilikuwa ni pale pale Gilgal mpaka utekaji uliisha, mpaka ugawaji. Ndipo sasa Bwana akachagua mahali pa kuwekwa jina lake, ambayo ilihamia pale Shilo. Shikakaa Shilo muda mrefu, alafu baadaye Shilo ikaje ikakataliwa,
ndipo ikapelekwa Nob na hatimaye ikaenda Yerusalemu, mji wa Wayebusi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende kwa jina la Yesu. Tayari sasa anakwambia Yoshua kuwa wameonekana wamejificha kwenye shimo. Moja kwa moja Yoshua anatoka tena mpaka waishe wote, yani vita vilipamba moto sasa. Lakini kumbuka ya kuwa hapo ni Kanani ya kusini. Umeona sasa? Kanani ya katikati ndio hai pamoja na sehemu ya Betheli ambao tayari walishatekwa. Twende kwa jina la Yesu. Amen. Basi Yoshua akasema, haya, mvingirisheni mawe makubwa mdomoni mwa lile pango. Kisha kengi watu hapo ili kuwalinda. Lakini msikae ninyi, wafuatieni adui zenu, mwapige hao walio nyuma. Msiwache wakaingia ndani ya miji yao, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ameachia mikononi mwenu. Kisha ikawa hapo Yoshua na wana wa Israeli walipokuwa wamekwisha kuwaua watu wengi mno, hata wakaangamizwa, na hao mabaki yao waliosalia walipokuwa wamekwisha ingia katika miji yao yenye bomba, ndipo hao watu wote wakamrudia Yoshua maragoni huko Makeda salama. Hakuna mtu awaye yote aliyetoa ulimi kinyume cha hao wana wa Israeli hata mmoja wapo. Umeona? Ina maana katika vita hakuna hata mmoja aliyeweza kuinuka kinyume na wana wa Israeli. Kutoa ulimi na maana kuinuka kinyume nao. Ina maana tayari walipokuwa nakwenda walitafuta neno kwa Bwana, Bwana alikuwa anawashindia. Bwana mwaka huu atatushindia kwa jina la Yesu. Bwana mwaka huu akushindie kwa jina la Yesu. Hii ni siri iliyo kubwa sana. Siku utakapokwenda kubishana na mtu kama una Bwana utashindwa. Siku utatoka kwenda kwenye kazi yako pasipo kwanza na Bwana utashindwa. Tulikuwa tunashindwa kwa sababu tulikuwa tujajua ya kuwa mbinu ni nini. Maana tulifundishwa mambo yasiyostahili. Tumetambua kuwa ushindi wetu, baraka zetu ni katika kumtii Bwana, kukaa katika mapenzi yake na neno lake. Hii ndio ushindi. Ndio maana nasema hivi, Yesu akasema kuwa twende kwake maana yeye ni mpole na mnyenyekevu. Mnyenyekevu na mpole hawezi akakunja ngumi kutaka kupiga mtu. Mnyenyekevu na mpole anajishusha na kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuwe wapole na wanyenyekevu. Jitawale. Suluhisha matatizo. Imetokea jambo, watu wa Mungu tusuluhishe, lakini katika kusuluhisha, asira yako na iwe na nini? Asira yako na iwe na nini? Kukasirika kwako na iwe na nini? Kununa kwako na iwe na nini? Kupindisha uso na iwe na nini? Na huruma. Baba yetu ana huruma watu wa Mungu. Pamoja na watu wanamkwaza, wanakwenda kinyume naye, lakini anatunyeshea mvua sisi wote. Anatuangazia sisi wote. Haki yetu naizidi ya wasiojiokoka ambao ni Mafarisayo. Nani yuko tayari kufanya hivyo? Nione ukipunga hivyo ukisema haleluya, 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 haleluya. Fanya hivyo kwa jina la Yesu, nawe utabarikiwa sana. Hebu twende kwa jina la Yesu. Kisha Yoshua akasema, haya, funua mdomo wa pango, mletea wafalme watano hapa nje ya pango. Na wakafanya, akamletea wafalme watano hapo nje ya pango, yaani mfalme wa Yerusalemu, mfalme wa Hebron, mfalme wa Yarmuthi, mfalme wa Yakishi na mfalme wa Egloni. Kisha ikawa hapo walipomletea Yoshua hao wafalme watano hapo nje, Yoshua akawaita wanaume wote wa Israeli, akawaambia majemadari wa watu wa vita waliokwenda naye, haya, jongeni karibu, mweke nyayo za miguu yenu katika shingo za wafalme hao. Nao wakajongea karibu, wakatia nyayo zao katika shingo zao. Hebu pata picha kwa unavyosema wanaume wote wa Israeli, na maana wanayevuta panga walikuwa ni watu 600,000 na kitu. Na hilo ilikuwa ni ishara ya ushindi, kushinda adui. Lakini pata picha kuwa kila aliyevuta panga, wale wafalme wamelala chini, anakuja na kanyaga shingo yake, umeona, alafu anapita. Baada hapo, ina maana walikwisha, wakatundikwa moja kwa moja juu ya mti. So kanyaga shingo ilikuwa ni kudhihirisha ya kuwa Bwana ametia maadui zao wote katika mikono yao. Lakini kwa sasa hivi
usikanyage shingo ya mtu na mguu wako kwa jina la Yesu. Amen. Maana mchungaji na mimi nataka niwakanyage leo usiku. Yaani naweka shingo zao chini na pita juu ya house kwenye hivyo. Twende kwa jina la Yesu. Yeshua akawaambia, msiche wala msifadhaike, iweni hodari na mioyo ya ushujaa, kwa kuwa ndivyo Bwana atakavyowafanyia adui zenu wote ambao mwapigana nao. Umeona? Hivyo ndivyo Bwana anaonyesha kuwa atafanyia maadui zao wote. Lakini pata picha ya kuwa watu hawa kwa watu kama sasa hivi, watu wa kale walikuwa ni mtu anaweza kala hata mbuzi mwenyewe, walikuwa ni kipande cha mtu, anakanyaga shingo yako, huwezi kubaki, na sio moja, wote, na maana watu zaidi ya 600. Hebu twende. Baadaye Yoshua akawapiga na kuwaua, akawatundika katika miji katika miti mitano, nao wakawa kitundikwa katika hiyo miti hata jioni. Kisha wakati wa kucha wa jua Yoshua akatoa amri, nao wakawateremsha katika hiyo miti na kuwatupa katika pango ambapo walikuwa walijificha, kisha wakatia mawe makubwa mdomoni mwa pango hata Israeli. Siku hiyo Yoshua akautoa mji wa Makeda, akaupiga kwa makali ya upanga na mfalme wake akaangamiza kabisa na wote pia waliokuwa ndani yake. Umeona mji wa Makeda sasa? Hapo sasa vita vimeamia sasa kaskazini sasa. Mji wa Makeda ilikuwa ni kaskazini. Umeona sasa? Ina maana sasa vita vimepamba moto, utekaji wa nchi ya Kana. Lakini kwa taarifa yako, kumbuke ya kuwa kuna mataifa ambayo Yoshua kukamilisha. Yoshua alikuchoka, alafu akafanya nini? Akaamua igawe yale ambao walishateka, lakini wakawacha sehemu kubwa ambayo Yoshua ilitakiwa kamilishe kazi hiyo. Nasema hivi, unapokaribia kupiga hatua, unapokaribia kuingia kwenye hatima yako, kuna vitu vingi vitakavyokukatisha tamaa. Ndio maana watu wa Mungu, unapokaribia baraka unahitaji utulivu wa hali ya juu. Vinginevyo Shetani tunafuta jambo inayotoka kwenye uwepo wa Mungu. Kuna mtu ambaye kisha imeshatokea na karibia kupata jambo, unasikia tunapigiwa simu kwenye gari. Halo, uko wapi? Niko Msoma sasa hivi bwana, nakula huku samaki. Yupo Dar es Salaam. Yupo Kinyerezi kanisani huyo. Lakini ametoka mbele ya watu wenzake. Simu inaitwa, namuona Yesu huyo, come on. Anakwenda pe. Halo. Uko wapi? Unasikia upepo wewe? Niko ziwani huku bwana. Chakula samaki. Shetani ameshakumaliza hapo. Ulichotakiwa kupata kesho kutwa ama wiki hiyo tayari umeshapigwa chenga ma. Mtu mwenyewe hayupo karibu na wewe. Kwa nini useme uongo? Simu zinaleta uongo sana. Sasa wewe mtu yuko mbali, kwa nini unamdanganya? Simu zinaleta sifa. Naomba kabisa uwe mkweli kwenye simu. Pokea simu ya watu wote, waeleze ukweli, simamia ukweli, usitake sifa zizo za kijinga. Amina. Amina. Saa nyingine mtu huyu amekuona, ndio maana anakupigia simu. Uko wapi? Ah, sasa hivi bwana, niko hapa chumbani. Huko chumbani, wakati mmoja alikuwa anasema yuko chumbani, kumbe yuko hapa anamwambia. Nikamkazia macho nikasema, sasa wewe umekuja kanisani, umekuja kwenye maombi, alafu tena unakuja kusema unasema uongo. Sasa ingine nikuona umepanda daladala unaondoka. Ukishasema uongo, shetani ameshakukamata. Ukifanya uzinzi, amekukamata. Ukikasirika, amekukamata. Ukiwa na neno kwenye moyo, amekukamata. Ndipo shetani anapozuia watakatifu wa Bwana kupiga hatua. Naomba kabisa tubadili. Umejua wewe unakamatwa wapi? Huwezi kwenda kule bako ka. Huwezi kwenda kule kwenye miziki usiku. Huwezi kwenda kule kwenye mabaya. Huwezi kuwa anakukamata kwenye simu hapo. Hala, uko wapi? Sasa hivi nimepeka ugali mkubwa. Yaani nakula hapa na samaki mwenye macho mawili. Hamna hata. Unapiga miayo tu. Shetani anapiga vigelegele, anasema yes. Anaanza kujua. Unakaribia kupata dili. Kashapindisha ulimi wako. Kuna
hakuna kicheko kingine mtu akicheka ni uongo. Unachekaje? Mbona lazimisha kucheka? Cheka kama unavyochekaga wewe. Kucheka ingine ni kujikweza. Nasema hivyo takatifu wa Bwana. Huu ni mwaka. Tunataka tuende. Yoshua tunamaona kabisa. Anapojinyenyekesha chini ya Bwana na kumuuliza Bwana, hata jua. Yaani matendo makuu yaliyotendeka katika mkono wa Musa yanatendeka kwenye mkono wa Yoshua, lakini pale Yoshua alipojinyenyekesha chini ya Bwana na kutaka neno kwa Bwana. Usioni matendo makuu yanatokea katika mkono wangu. Yanatokea kwa sababu ananyenyekesha chini ya Bwana na kuishi maisha matakatifu. Kuna wakati mwingine hata Mungu mwenyewe anasema Bwana, "Shana sema Bwana sasa hivi Bwana, enda tu nyumbani Bwana, muda umeshaenda." Namwambia pisha njia kabisa. Mimi na watu na mahusiano niache. Anaposema hivyo napewa option pale. Nikimjibu shetani tu, kama leo nimemjibu shetani, muda umeenda sasa hivi mpaka ufike kule na hii foleni, ukitoka mjini hapa mpaka ufike utafika saa 1:30. Uliambiwa kwa utakiwi kwanza ibada imechelewa. Nikamwambia niache kabisa. Hatuna mahusiano na wewe. Tayari sauti inaniambia kwa wewe toka hapa. Zunguka kule, nenda ukatoke Kisukulu. Kweli nimezunguka hiko. Na nilipotoka kila nilikokuwa napita kuna foleni. Nimetoka mjini saa 11 karibu dakika 20. Lakini saa 11 na dakika 40 nilikuwa hapa. Tayari hapa naongea watu. Lakini kwa sababu nimemjibu. Usisikie mawazo yanakuja ya kishetani ukanyamaza. Don't tolerate the nonsense of the devil. Jaribu kujibu. Ongea. Mtajie maandiko. Ukinyamaza ina maana umekubali. Ukikubali tayari itakusumbua. Wacha nikwambie, haya mimi nakwambia nafanya. Haya mimi nakwambia nafanya. Kuna jambo litokea wakati, sitakwambia lini. Ilipotokea, bila shaka. Naona mawazo yanakuja sana. Kwa nini? Nikataja vitabu. Nataja Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Joshua, Waamuzi, Ruti, Samueli wa Kwanza, Samueli wa Pili, Joshua. Naanza kama nataka kulewa. Joshua, Kumbukumbu, nikasema nisikilize. Achana na mimi. Nikaanza tena Mwanzo, nikaenda paka mwisho. Nikaenda paka mwisho. Alafu sauti kaniambia, taja mara tatu tena kwa ajili ya mtu yule ambaye alikuwa anakosesha amani. Nikataja vizuri. Tayari nikapata amani. Muona sasa. Nini? Kumbuka ya kuwa shetani anapoleta mawazo mabaya, alafu unaruhusu anaingia kwako, shetani anaanza kutawala, maana yeye hucheza na mawazo yako na akili yako. Ndio maana anapofusha fikra za watu. Nani? Mungu wa dunia hii. Asipofushe fikra zako. Mwambie kabisa ya kuwa mimi na wewe hatuna mahusiano. Mwambie kabisa ya kuwa hapo umedoda. Hapo umechemka. Hebu pata picha, eti nataja vitabu. Halafu anataka kunifanya eti na mimi nianze kuzubazuba. Napenda mpaka Samuel na Joshua. Kukumbula Torati. Nikamwambia nisikilize. Achana na mimi. Nimetakuwa ila zake. Mpingeni adui shetani, naye atafanya nini? Mkaribieni Mungu, naye atafanya nini? Kama anataka kunizuia wewe, je? Hata yeye atataka kukuzuia. Lakini usiache. Nilipomwambia nikaanza upya. Nikaenda mpaka mwisho, nikaenda tena mpaka mara tatu. Aliye hali akaridhika akasema, taja mara tatu tena kwa ajili ya huyo. Usikubali kushindwa. Hapo ilikuwa ni vita. Ningekubali pale Joshua kumbuku mara kurudisha nyuma. Sababu mambo ya Walawi. Mwanzo. Baadaye nakwambia Yesu wezi. Kashaweka maneno kwenye mdomo wako. Ni mara nyingi sana tunatamka mabaya wakati tumetekwa. Lakini sikubali. Usikubali. Usikubali. Ukitaja vitabu paka mwisho, dunia inaweza katikisika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu twende kwa jina la Yesu. Akumwacha hata mmoja aliyesalia naye akamfanyia huyo mfano.
mfalme Makeda kama alivyomfanyia mfalme Yeriko. Kisha Yoshua kapita kutoka kwa Makeda mpaka Libna, na Israeli wote pamoja nao naye na wakapiga Libna. Bwana akautia na mji huo pia pamoja na mfalme wake. Libna ilikuwa ni Kanani ya kaskazini. Muone sasa, wametoka Kanani ya kusini moja kwa moja wameunganisha na ya kaskazini. Nini? Kila mji na mfalme wake unatekwa. Mengine yaandikwa, lakini tutakapokwenda katika ile Yoshua sura ya 12 utaona wafalme na miji iliyetekwa jinsi yalikuwa ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende. Naye akaupiga kwa makali ya upanga, na wote pia walikuwa ndani yake. Hakumwacha hata mmoja aliyesalia ndani yake. Naye akamtenda mfalme wake kama alivyotenda huyo mfalme wa Yeriko. Kisha Yoshua akapita kutoka hapo Libna, na Israeli wote pamoja naye wakafika Lakishi. Wakapanga marago mbele yake na kupigana nao. Bwana akautia huo mji wa Lakishi mkononi mwa Israeli, naye akautoa siku ya pili. Akaupiga kwa makali ya upanga, na wote pia waliokuwa ndani yake sasa na hayo yote aliyotenda Libna. Wakati huo Horamu mfalme wa Gezeri akakuwa ili kusaidia Lakishi. Lakini Yoshua akampiga yeye na watu wake hata simsaza hata mtu mmoja. Kisha Yoshua akapita kutoka hapo Lakishi na Israeli wote pamoja naye. Hata anaposema Israeli yote, sio wamama na watoto. Ina maana wanayevuta upanga wakwenda vitani wale laki sita na 1000 na ukitoa wale 30 na ngapi waliouawa, 36 waliouawa katika mji wa nini wa Hai. Lakini katika vita hivyo hata mmoja unywele wake haukubaki. Bwana anatia utisho mbele yao, wakitaka kukimbia na kuwashinda anawanyeshea mawe ya theluji juu yao, wanawapigwa na kuangamizwa. Ehe. Hata akafikiria Ekroni, nao akapanga marago mbele yake na kupigana nao. Siku hiyo hiyo wakautwa nao, akaupiga kwa makali ya upanga, na wote pia waliokuwamo ndani yake akawaangamiza kabisa siku hiyo sasa na haya yote aliyofanya mji wa Lakishi. Kisha Yoshua akakwea kutoka hapo Ekroni na Israeli wote pamoja naye hata akafikiria Hebron. Nao akapigana nao akautwa na kupiga kwa makali ya upanga na mfalme wake na miji yake yote. Na wote waliokuwa ndani yake hawakumwacha aliyesalia hata mtu mmoja, sasa na haya yote aliyofanyia huyo mjo Edom. Lakini akawaangamiza kabisa na wote pia waliokuwa ndani yake. Kisha Yoshua akarudi na Israeli wote pamoja naye hata Debiri. Nao wakapigana nao, kisha akautoa na mfalme wake na miji yake yote. Nao wakawapiga kwa makali ya upanga kuangamiza kabisa wote pia waliokuwa ndani yake. Hakumwacha hata mmoja aliyesalia kama alivyofanyia Edom alifanyia na Debiri vivyo, na mfalme wake kama alivyofanyia Libna na mfalme wake. Basi Yoshua akaipiga nchi yote, nchi ya vilima na nchi ya Negebu na nchi ya Shefela na nchi ya Materemko, na mfalme wake wote hakumwacha aliyesalia hata mmoja. Lakini akawaharibu kabisa wote waliokuwa wavuta pumzi, kama Bwana Mungu wa Israeli alivyomwamuru. Yoshua akawapiga kutoka Kadesh Barnea mpaka Gaza, na nchi yote ya Gosheni na hata Gibeoni, na wafalme hao wote na nchi zao Yoshua akatoa wakati huo, kwa sababu yeye Bwana Mungu wa Israeli alipigana kwa ajili ya Israeli. Kisha Yoshua akarudi na Israeli wote pamoja naye hata marago yao huko Gilgali. Amen. Umeona sasa, umeona jinsi ilivyopigwa wafalme na miji yao, wafalme na miji yao wamepigwa kweli kweli. Tutaona kwa hesabu yao kwenye sura ya 12. Lakini sasa nikuonyeshe mambo machache. Nasema iko takatifu wa Bwana. Kama Yoshua wa Agano la Kale aliongoza Waisraeli wa Agano la Kale kufikia tima yao, Yoshua wa Agano Jipya naye ataongoza Mwisraeli wa Agano Jipya ambayo ni wewe mtu uliyeokoka kufikia tima yako kwa jina la Yesu. Amen. Jinsi Yoshua alivyomtegemea Mungu, ndivyo Yoshua Agano Jipya alivyokuwepo duniani akikamilisha kazi. Alimtegemea Mungu na alituachia na sisi tumtegemee katika kila jambo. Ndio maana nasema kuwa Yoshua wa Agano Jipya anasema kuwa kama baba yangu alivyonituma nami nawatuma
kama kondoo kati ya mbwa mwitu, iweni na busara kama nyoka. Umeona sasa? Ina maana ya kuwa Yesu ama Yoshua wa pili alitumwa na baba yake na akakamilisha kazi. Naye ametutumwa Yoshua wa agano la kale, alituma wale wa Israeli ya kuwa nendeni mwakakamate, mweke nini? Mweke jiwe kwenye nini? Mdomo wa ule nini? Mshimo ama pango. Na baadaye anasema kuwa watoweni waleteni kwangu. Ndipo na sisi Yoshua wa agano jipya anatuagiza ya kuwa sisi ni wajumbe wa agano jipya, na yale aliyeanza kufundisha na kuyafanya, utakavotia moyo wako hata kuweka mkono na kumwombea mtu, ukapata ujasiri, ukasema katika jina la Yesu ninaamrisha mabaya yote yaanze kutoka, ukitaja kwa mamlaka jina la Yesu, ukanyosha mkono wako, pale pale utaona mtu akidondoka chini ti, utasema naona naota, utasema ninaota, utapanguza macho, lakini ni wewe. Utaamrisha milima na mabonde, utaamrisha kuta zote ya Yeriko ndani ya maisha watu yatatoka, kwa sababu yale mambo aliyeanza kufanya Yesu na kuyafundisha ametukabidhi sisi. Ndio maana fundisha tu kweli, uwepo wake utakuwa pamoja nawe. Usiongezee chumvi, usifundishe mapokeo yako, uwepo wake utatoweka. Maana yeye anapenda wale wampendao na wamtafutao kwa bidii, maana hao ndio atakayemuona. Je, wewe unamtafuta kwa bidii? Ndio maana mpaka sasa hivi bado umekaa unasikiliza neno lake, sema mimi nampenda Bwana, mimi nampenda Bwana, tena namtafuta kwa bidii, tena namtafuta kwa bidii, na lazima nimuone, na lazima nimuone, maana anapenda wampendao, maana anapenda wampendao, na wamtafutao kwa bidii, na wamtafutao kwa bidii, maana hao ndio atakayemuona, maana hao ndio atakayemuona. Umuone Bwana katika jina la Yesu. Amen. Hebu niongee mambo machache, alafu mimi nitakuwa na omba. Tuliona mwanzo yule mfalme wa Yerusalemu katika wale wafalme watano waliyetundikwa. Walitundikwa mpaka jioni na kushushwa kwa sababu. Katika kitabu cha Kumbukumbu sura 21 mstari wa 23, tuliona kabisa Mungu akisema kwenye Torati ya kuwa mtu aliyetenda dhambi na akastahili kifo, akatundikwa juu ya mti, hakutakiwa kuachwa alale juu ya mti, maana angeunajisi inchi. Alitakiwa shushwe jioni ili asiunajisi inchi. Ndiyo maana wafalme wale jioni wakashushwa, na bila shaka waligoshushwa wakatumbukizwa katika lile shimo ama pango. Lakini tuliona pia jina la huyu mfalme Adoni Sedeki. Je, mbona hii Sedeki, Sedeki kwa wafalme wa Yerusalemu? Mara ya kwanza tunaona jina Yerusalemu kwenye hii kitabu cha Yoshua sura ya 10. Katika hizi vita inatajwa Yerusalemu. Lakini tuliona Yerusalemu mara ya kwanza ikitajwa Salem. Nani? Ile Mwanzo sura 14, wakati Ibrahim alipotaka kupiga wale wafalme wangapi? Wa tano. Wakiongozwa na mfalme nani? Mfalme Keldo Lauma. Umeona sasa? Naye akajitokeza mfalme wa amani aliyeitwa nani? Melkizedek. Huyu ni Adoni Sedek. Adoni ni jina la Bwana. Umeona sasa? Ni Bwana mwenye amani. Melkizedek ni mfalme wa amani. Adonai, Adon. Ina maana kumbe kule Yerusalemu palikuwa na msingi wa Mungu wa kweli. Tunaona sasa huyu anaitwa Adoni Sedeki, maana yake ni Bwana wa amani. Yule alikuwa ni mfalme wa amani. Nani yuko pamoja nami? Bwana Yesu asifiwe. Basi hebu tuendelee. Yoshua alionyesha upendo, maana tukipendana tutakuwa wanafunzi wa Yesu kweli. Kweli. Yoshua alimuomba Bwana na jua na mwezi zikasimama. Nilishatangulia kusema ya kuwa mimi siamini kabisa kama dunia inazunguka. Dunia kama inazunguka, Mungu alikuwepo pale, na Yoshua alimuomba Mungu kabla hajasimamisha jua na mwezi. Bila shaka Yoshua, kama mwezi, kama dunia ndio inayozunguka, basi Yoshua angesimamisha nini? Dunia
Maona, lakini sasa wanasayansi wanatuambia kuwa eti dunia ndio inayozunguka jua izunguke. Mimi nakwambia kuwa najua jinsi jua ilivyoumbwa. Uumbaji wa siku ya 4 ambao Mungu alifanya mianga katika anga, akafanya mianga miwili mikubwa. Moja itawale mchana, moja itawale jioni. Ndio maana ni jua ile ilikuwa inazunguka. Ndio maana mimi nimekazia macho yangu sana leo nikitazama jua, nikaona jua inatembea. Nikasema mbona mimi sioni dunia inatembea? Dunia jua inataka kuenda mpaka huko. Inakuwaje dunia inakaa tu hivi? Nikasema watu wanatupiga changa la macho, wanampinga Mungu hawa. Wanapinga kazi ya Mungu hawa. Hiyo ni factual. Anayebisha aje tuende kwenye Biblia. Wewe kesho angalia. Na hata utaangalia utaona kabisa mwezi ndio utaona inazunguka. Hata usiku wewe angalia kama mwezi panakuwa na usafi fulani hivi kwenye mawingu, utaona kabisa mwezi unatembea. Utaona kabisa jua, maana mianga hii iliumbwa siku gani? Nyota inatembea, vyote viliumbwa siku ya 4 ya uumbaji. Mianga katika nini? Mianga katika nini? Soma sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo uone uumbaji. Mimi nakataa habari za wanasayansi. Mara kwanza kutajwa mji wa Yerusalemu. Yoshua kwa kweli, ama Yoshua pili, yeye pia ni mshindi pamoja nasi. Utasoma Warumi 6 mstari wa 3 mpaka 14. Lakini hebu soma Warumi 8 mstari wa kwanza na pili, alafu usome mstari wa 11. Kwa wakati wako utasoma hiyo Warumi kuanzia sura ya 6 kuanzia mstari wa 3 mpaka 14. Tuone huyu Yoshua wa pili ambayo yu mshindi pamoja nasi. Ninaposema Yoshua wa pili, namsema Yesu. Yesu na Joshua ina maana moja. Bwana aokoe. Yesu ikiwa ni neno la ki yu nani? Yoshua ikiwa ni neno la ki Ebrania. So ninapoomba na jina la Yoshua, usichanganyikiwe au kaanza kusema mchungaji umepotoka. Sijapotoka. Warumi 8 mstari wa kwanza ndio wa pili. Eh. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu sheria ya roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Bila shaka hiyo sheria ikuweke huru kwa jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu neema yake hiyo kwae imetuweka huru. Ndio maana watu wa Mungu kwa imani tunapata kuenenda. Sisi tu washindi pamoja na Kristo kwa sababu yeye alishashinda. Mtu akikudanganya na kwa sasa hivi tunataka kushinda, alishashinda pamoja nasi. Katika jina lake, katika kumwamini yeye, tunakuungana na mshindi wake, Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Mstari wa 11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Bila shaka usiogope mauti, maana yeye aliyemfufua Kristo atakufufua na wewe. Lakini hebu tuende kidogo tena chini. Soma Wagalatia 6:14. Katika msalaba sisi tulipata kuondolewa dhambi. Ushindi wetu ni katika Kristo, na dhambi zetu ziliondolewa na Yesu. Ukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 29, unaona kabisa yule Yohana Mbatizaji akisema, tazameni mwana kondoo wa Pasaka wa Mungu aubebao dhambi za ulimwengu. Israeli ilishinda kwa uwezo wa Mungu. Mungu atatupa mwongozo kupitia Roho Mtakatifu ili tushinde. Umeona mwongozo wetu, jinsi wale walivyopewa mwongozo kupitia Yoshua alipokwenda mbele za Bwana. Roho Mtakatifu ndiye atakayekuwa ni mwongozo wako. Utasoma Yohana sura ya 16 mstari wa 13 mpaka 16. Kwa wakati wako, Yohana sura ya 16 mstari wa 13 mpaka 16. Na pia utasoma Kolosai sura ya 2 mstari wa 14 mpaka 15. Na namaliza kwa kusema hivi. Nimetambua jambo moja ambao naiona. Naona kitabu hichi kinaanza na miujiza katika uumbaji.
kinaendelea na miujiza. Naona katikati kuna miujiza. Nimejaribu kuenda nione mpaka mwisho na mpaka mwisho patakuwa na miujiza. Nikatambua kweli natakiwa sasa tuanze kutembea kwenye miujiza ambayo haijawahi kuonekana duniani. Maana kumbe neno la Mungu limejaa kitu kinachoitwa miujiza. Kila kitabu naona kuna miujiza. Nilianza na kitabu cha Mwanzo nikaona miujiza. Naona miujiza tu. Miujiza tu. Haiwezekani uzito wa ile safina haitaikuzama. Kitu mdude iliyokuwa imebeba vitu vingi isizame. Alafu ilitengenezwa na mti tu. Naona miujiza nikienda kwenye kutoka miujiza. Mambo ya Walawi naona miujiza. Hesabu miujiza. Kumbukumbu la Torati miujiza. Maji yanatoka kwenye mwamba. Nyoka wa shaba anainuliwa, watu wanapona wakitazama. Nimeenda kwenye Joshua. Naona kabisa eti mtu unagawanyika. Naona jua inasimama na mwezi. Mbona Biblia imejaa miujiza? Hii miujiza iko wapi tumesoma? Hii miujiza iko wapi? Mimi nataka kuanza kutembea kwa miujiza kuanzia kesho. Amen. Lazima tuanze kurudi kwenye neno la Mungu na miujiza ya kupita kiasi. Miujiza ya kweli. Miujiza si ya kununua. Miujiza si ya kulipa fedha. Miujiza ya bure. Tunataka turudi kwenye miujiza. Maana kumbe Biblia imejaa miujiza. Lakini ni miujiza aina gani? Utanielewa. Mimi nataka niombe. Utanielewa wakati umeshafika. Wakati umefika kwa sisi kwanza kuona miujiza ijawahi kutokea. Maana tumetambua kitu ya kuwa tangu umbaji Mungu alikaa katika matendo makuu, alidhihirika katika matendo makuu. Mungu anatakiwa kudhihirika kwa matendo makuu kati yetu. Na tutaanza kwanza kutembea kwenye matendo makuu ijawahi kutokea duniani. Utaona kabisa, andika chini, hiyo sio unabii, hiyo ni neno la kihekima tu kutoka kwa Bwana. Bila shaka tutatembea katika miujiza ijawahi kutokea. Maana tumetambua kwa kila kitabu tunaona miujiza. Nani mwenye swali kabla sijamshukuru Mungu? Ongea kwa sauti. Nilikuwa naomba nifafanuliwe hapo kwenye kitabu cha Yashiri. Kitabu gani cha Yashiri? Kitabu cha Yashiri ilikuwa ni kitabu kilichoandikwa kwa ajili ya kusifu wapiganaji. Ilikuwa ni kitabu cha nyimbo ama kitabu cha mashairi ambayo ilikuwa imebeba nini? Imebeba mashujaa na mambo makuu aliyetenda. Ndio maana umeona imeandikwa hapo ya kuwa na habari za vita hivyo viliandikwa kwenye kitabu cha Yashiri. Umeona sasa? Ilikuwa ni kitabu ambacho ilikuwa ni kama methali fulani hivi ama wimbo ambayo ilikuwa inatukuza matendo makuu katika vita ambayo walipigana wana wa Israel. Nani amenipata? Mwingine mwenye swali? Ninaomba Baba katika jina la Yesu. Wewe ni mtakatifu Yoshua. Tumeona matendo makuu kwenye kitabu cha Yoshua. Tuliaona tangu tulipoanza kitabu cha Mwanzo. Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Na tunaendelea kwenye na kitabu cha Yoshua Baba. Tunazidi kuona matendo makuu. Baba, tumefahamu ya kuwa kumbe dunia haizunguki Baba wa rehema jua, bali ni jua ndiyo inayozunguka Baba dunia. Maana tumeona Yoshua akikuomba wewe, kisha anaamrisha jua isimame na mwezi isimame. Asante Baba kutufunulia Baba haya. Na Baba wa rehema, tunakuomba sasa eneo hili igeuke na kuwa takatifu kuliko Baba siku zote. Na yale matendo makuu tuliyoona Baba wa rehema kwenye Biblia, tunaposoma tuanze kuyaona katika eneo hili Bwana, yakitendeka na Baba yakiteka dunia yote na kuleta kwenye ufalme wako. Baba, natangaza Baba wa rehema ukombozi na upenyo katika maisha watu waliokaa katika eneo hili. Natangaza uponyaji kuanzia sasa. Kila moja anayejisikia vibaya apokee uponyaji kwa jina la Yesu.
nafsi yako iponywe, roho yako iponywe, mwili wako uponywe, familia yako iponywe, ukoo wako iponywe, kazi yako iponywe, biashara yako iponywe, nyota yako iponywe, hata hamu yako ya kula iponywe, hata mifumo yote ya mwili wako iponywe, hata usingizi wako iponywe. Hatua zako zote, mawazo yako, kumbukumbu zako iponywe kwa jina la Yesu. Na Baba, kuanzia sasa, kama Yeshua alivyoamrisha jua isimame na mwezi, nami naamrisha magonjwa yote simama ndani ya mtu huyo kuanzia sasa. Nashuka kabisa na kutamka ya kuwa simama ndani ya mtu huyu, sikae kwake tena kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, simama ewe ugonjwa, ewe matokeo ugonjwa, simama kama Yesu alivyosimamisha jua na mwezi. Simama, simama kwa jina la Yeshua. Wa pili, simama ndani yake, magonjwa yote yasimame, iwe ni mwisho wa kutembea, iwe ni mwisho wa kufanya mabaya. Ninaamrisha, simama ewe tatizo, kama jua ilivyosimama na mwezi, na kupisha Yoshua tende kazi ya Mungu. Simama magonjwa yote na matatizo yote ya watoto, isimame. Simama kila tatizo, eneo hili imegeuka na kuwa eneo takatifu, simama ndani yake. Simama, sio machozi yatoka tu, simama, simama ndani yake, sio machozi yatoke tu, iwe ni ubirisho ya majini, majoka, mizimu, kusimama. Simama, mamlaka iliyosimamisha jua na mwezi isimame. Simama, usimame, na amrisha mabaya yote simame. Simama jinsi Yoshua alivyo amrisha jua na mwezi ikasimama. Madeni, laana, mabaya, balaa zote, majini na majoka, yasimame kuanzia leo. Kwa jina la Yesu, ninaamrisha kama Yoshua alivyoamrisha jua likasimama, mwezi ikasimama, mabaya yote yasimame, balaa yote yasimame, kutokupata usingizi simame, kutokuwa na amu ya kula isimame. Yende wapi? Kwani alitoka wapi? Huko alikotoka. Yasimame yote kwa jina la Yesu. Natumia mamlaka ya kusimamisha mabaya yote kwako kuanzia sasa. Natangaza ukombozi na uponyaji. Asante Baba, maana tayari tumeanza kuona matendo yako makuu, kama tulivyotambua kwa Biblia ni kitabu kilichobeba matendo makuu. Udhihirisho wako Bwana ni katika matendo. Asante Jehova, asante Yoshua, na katika jina la Yoshua na wote tuseme amen. Amen. Hebu makofi kwa ajili ya Yoshua. Tarajia kuona mambo ya makubwa kuanzia sasa hivi. Mungu anarudia kusema tena ya kuwa tutatembea kwenye miujiza ijawahi kutokea sasa, kwa sababu tumetambua yale yaliyokuwepo kwenye kitabu hichi. Yaandikwa nanyi mtafahamu kweli, nao kweli tawaweka huru. Barikiwe sana mtakatifu wa Bwana.